Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya Yanga kuachana na kocha raia wa Burundi Cedric Kaze, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Edo Kumwembe anasema, "Nacheka sana. Nchi ina vichekesho sana hii. Yanga wanalaumiwa kwa ishu ya kocha kuchelewa au kutokuja. Tunajisahau tu kwamba sisi wenyewe makocha tosha. Kwani huyo kocha wa Yanga akija unadhani tutaamini kwamba ameongeza kitu? Nchi hii timu ikishinda wanasifiwa wachezaji na waganga. Ikifungwa analaumiwa kocha. Kuna kocha gani amewahi kuondoka Shujaa hapa nchini? Yaani mashabiki wakaandamana abaki. Kila kocha anaonekana hafai na hajui. Kocha anaipa timu ubingwa na anafukuzwa au anakalia kutikavu. Kamuulize Sven. Nchi ya wajuaji hii, wanajua sabu, wanajua formation, wanajua kila kitu. Tena kuna timu inaongoza kwa watu wajuaji kweli kweli linapofika suala la makocha." Huyo ni Edo Kumwembe akitoa mtazamo wake baada ya Dar es Salaam Africans kuachana na kocha Cedric Kaze. Wakati huo huo, afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Africans Bumburi amesema mashabiki waende airport, kuna surprise kubwa ambayo wanaanza kuiona huko uwanja wa ndege. Na waomba mashabiki wa Yanga wajitokeze tena kwa wingi kesho katika uwanja wa ndege kwa ajili ya kumpokea mchezaji wetu mwingine mpya ambaye atawasili hapo kesho. Wana Yanga waje kwa wingi sana, yawezekana kukawa na surprise mpya mitaa Jangwani hapo kesho. Huyo ni Hassan Bumburi akiwataka mashabiki waende kumpokea mchezaji wao mpya katika uwanja wa ndege. Ikumbuko tu kuwa Yakoba Sojni anasubiriwa kwa hamu sana kutua nchini. Pia kwa upande surprise, huenda Jackie Twisenge naye akatua, maana anatajwa sana kutua kunako mitaa ya Jangwani. Basi tusubiri hiyo surprise hapo kesho tuweze kujua ni ipi. Pia tusubiri kocha mpya atakayetangazwa na wanajangwani hao kuwa atakuwa ni nani.